Amujambo wananchi wote mko bahari tulipo hapa amujambo. Sita tunakuwa mingi hapa. Jina langu naitwa Joseph Mayeka Achiki. Kwa nickname Enjugu. Tuko na sita hapa sana mingi. Sio sita kuambiwa ya kwamba ato ikuwa bahari tunaweka hii vitu. Ate iko problem. Kwa maana bahari tulipo, tuko na shida. Na shida tunaye, tujapata soko. Tuko na mheshimiwa Arama, tulienda mpaka huko chini, tukapatiwa bahari tunataka tuweke soko. Yetu bahari tunataka tuusie. Kubika huko, tukatoa mpaka pesa. Mpaka gari, tulitoa pesa ya kufanya hata welfare. Iye katoka. Kitu tunataka ya kwamba, tujue ya kwamba. Mheshimiwa anabanya mzuri basi kane na kachuangi. Kama emusie wetu. Wabanya kasi, wakue pamoja, na susa na kiiga, kama gavana. Tukue pamoja. Mzee wetu zaza waje tuseme hivi mzee wetu ni wetu because kama saa hii ni kiongozi kwa maana pesa anakula si ndio si ni kiongozi yetu Arama si kiongozi yetu kwa hivyo ongota nionge ni mimi ufika obonge ni kiongozi wetu Arama ni kiongozi wetu mzee ni kiongozi wetu. Mzee tumuoni. Lakini tunajua wakiokuwa pamoja. Watatuengenezea kwa maana hii soko. Kaptembwo ndio ya nchi ya soko kubwa ya Arama. Ni kuoni? Hiyo ndio yake yetu. Yetu na Kuru West. Hapa ndio soko kubwa. Na Kuru West ndio kubwa hapa. Sindio? Na huyu mheshimiwa wetu ndio na yeye huyu okachuang. Na yeye akuja atengeneza mchi wake. Eonekane mchi ya watu. Na tena kama hataki si aseme tuweka hata mniweke. Si nitaweka tu na mimi. Na mimi ni haribu. Ni chenge au ni haribu, sindio? Kwa maana tunataka kiongozi akikaa akwe na watu wake. Kama Arama aliambiwa akakuja direct kuangalia watu wake bali walipo. Magari ndio hii. Si magari ndio hii. Hii mheshimiwa wetu ndio analeta hii maneno. Si ndio analeta. Nikamuuliza cho, si ni kweli? Akasema atafanya. Nikamwambia vitu ya hii kuweka takataka, si ni kweli? Si ni mheshimiwa? Na yeye yake kama yeye kama MCA sileta tu isu wako anabanya kasi ya MCA anabanya kasi ya nini sasa ni nini mbaya what can we do now aenda nyamira huyu ndio mkubwa wetu hapa west toka akwa hapa tufanye kasi mpaka tukufe. Tumesema pale kwa wale akienda atawacha matima kama Raila anataka kwenda. Atuwache hivyo. Uikanda rau tayari. Na tena msiniambie ati naongea sana sana rau. Na lazima niongee na Saudi yako. Wakisi wako hivyo. Sina hata wewe unaongea hivyo. Yote kama si nitakuwa mkuu wako utakuwa si unaenda kufanya kisi wapi unaenda kufanya kichoka hapa hii ni ya gavana na ameniambia nikupe hii ni yangu 2000 sasa wewe mpo rais watu wafanye kazi kabisa si Mungu hapa ni kwenda mfuko na kaniomba. Kwa majina ni Nyabaro George. Ninashukuru sana mheshimiwa kwa sababu ametufanyia kazi nzuri. Ameleta kaunti yote ili iweze kutengeneza hii mtaro. Ikue safi na ipitise maji. Maji imetusumbua kwa muda mrefu. Na pia tunamrequest saa hii amekuja na CS, ameangalia choo yenye ilikuwa hapa. Imekuwa ikiwekwa store tangu zamani. Wamesema watariprocess ili wapee soko isimamie.
Na tena tunasema kwamba susa ni asante kwa sababu amesika mheshimiwa mkono. Tunataka susa ni hawa akitembea hapa kila wakati. Na hapa hivi ndio kukue sawa. Pahali tunaona sisi wanasoko tumefanya vibaya, tunarekebisha kuanzia sasa. Lakini tunashukuru mheshimiwa Arama sana na Mungu amsaidie. Hii mtaro ya hapa nyingi inatoka machi inatoka London. Ikiteremuka inasanya utakataka ikikucha, lakini kuna takataka ingine ya soko. So tunaomba Susan na mheshimiwa Arama wasikane, watupee ile kitu ya kuweka takataka. Gari inachukua hata kama ni mara mbili kwa wiki. Tutakuwa tunashukuru sana. Hapa Kaptembwo tuko na soko lakini iko kidogo. Sile nafasi iko naye ni 171 na watu wenye tuko naye ni 1800 kwa barabara. Ilifanya tuweze kukataa kwa sababu wale watu 177 wakiingia na wale wamepaki wengi 1690 ni wengi kwa sababu hiyo biashara yesika. Labda tutengenezewe soko kubwa yenye inatuaccommodate sisi wote.